Hello guys. Uko poa? Fresh man. Eh, kabisa. So guys, good morning. How are you? So siku ya jana niliweza ku make video hapa nikielezea wase ambao wanafanya kazi hapa kwamba sometimes kuna wase ambao wanaishi very far na sometimes umepata job uko mbali. Yeah. Nikataja Mekinis, nikataja areas zingine kando huko mbali mbali, but kuna wasia ambao walichukulia negative na wakakimbia nayo venye wangetaka, na ni fiti chukulia hiyo yenye unataka, kimbia nayo. I don't care, I don't give a damn, chukua hiyo, kimbia nayo. Pia kuna wasia ambao walichukua positive na wakanielewa, pia wakaanza kunisaidia kutaja areas zingine kama Aruiz, Dukan, Abunakla na area zingine. But venye nilikuwa najaribu kusema, nilikuwa nasema kwamba venye wanaishi hizi area hawapati maybe nafasi nzuri ya kusocialize kutokana na mambo 1 2 3. Pia niliweza in the middle of the conversation niliweza kusema kwamba hao watu wapati nafasi hata ya kusocialize, kuona hata msichana ni shida, but wengi walichukua hiyo msichana wakaanza kunipiga naye, wasichana wafu ongea. But wanaume kadhaa, a very good number, waliweza kuongea. Kama kwa 100 ni kama watu 20, but I don't think walifika 20, but most of the comments were positive. So wakaanza kusema tulikuja hapa kazi si kupati, na kubaliana na nyinyi kabisa. Wengine wakaanza kuongea vibaya, wakaanza kusema wewe ndio umejua mambo ya saa hii, kichwa chako kubwa lakini ufikirie. Na hiyo ndio ikaanza kutuma, yani nikafeel lazima niweze ku make video tena niweze kurudisha hiyo mkuki penye imeingilia. Yani hauwezi ongelesha Gen Z hivyo na ufikirie kwamba nitakuacha hivi, siwezi kukuacha hivyo. So wacha nitoke huku niweze kwenda nikimekiki hii video kama siku ya jana, nione kama ita trend number one tena. Yeah, cause ya jana nilifeel vizuri sana, na yani niko naongoja sana niweze ku make hii video siku ya leo. Yani niko na feel ni make hii video na ni make hii video ili niweze kuelezea wasee. Okay, nimekuwa kwa mstari wa kwanza kuweza kuleta vijana hapa, wenye wananifuata hapa kwa YouTube wanajua, na nimekuwa nikielezea watu opportunities na wafunza watu njia ya kuja hapa, na siwezi kuwa nawaambia wakuje hapa ilhali najua nataka waweza kuspend pesa zao hivi. Hata ukiniangalia hivi nakaa kuwa party animal? Hapana, I don't party hiyo big, but pia naishi life yangu hapa. Na hapa kuna watu wawili ambao watu watatu hapa, kuna watu type tatu. Kuna watu ambao waliona wakaacha watu wao home, yeah, hiyo ni one. Kuna watu ambao wako hapa wako 20s na wajawacha watu home. So topic yangu haiguzi wenye wameoa. Wenye wameoa wa relax. Ukiwa umeoa ukae nyumbani na utulie. Yani ukiwa hapa umeacha bibi yako, umeacha your husband, your wife, utulie. Cause mimi sina mambo na nyinyi. Watu wengi wenye wameacha familia home wamejiconduct in a good way. Najua kwamba budget ni tight, but wamejiconduct vizuri sana. Sometimes wanapea vijana hapa guidance na nini. Yeah, na unapata iko fiti. But kuna a very good number ya wazee ama ya watu ambao wako hapa, yani hawaongei, hawaendi mahali. Kazi yao ni kusema natengeneza future, nitaenda nyumbani, nitaenda kufanya. Lakini ukiangalia vizuri hao watu venye wanasema haiendamani na Kenya wanafanya, na hao ndio wananipiga hapa. Hakuna venye utaniambia kijana wa 20 years atakuja hapa akae 30 years, akae hadi afikishe 30 years. Hiyo ni about 5-10 years akuja akae hivyo, na uniambie kwamba ataweza kupostpone kuenjoy kwake, ama ataweza kupostpone kulive hapa ati ataenda kuishi home. Kusema kuenjoy ama kusema kuishi hapa na maanisha uko free,
unaweza kula chenye unataka, unaweza afford kununua kiatu venye unataka. But utapata watu wengine hapa wanajifanya wao ndio wanajua life. Kazi yao mtu akilipwa pesa, utapata wengine wanatuma pesa zote nyumbani. Zingine hata zinakuliwa na watu wa kihomu wanapata aziko. Mhm. Ati kwamba akihomu ataenda kufanya life kule. Sikatai, hiyo ni life yako na hiyo ndio umechoose. Na sipingi, ni poa kulingana na wewe. But najaribu kusema kuna watu ambao wako hapa hata metro yenyewe hawajui kuingia. Watu ambao wako hapa, nikisema watu watembee kidogo wa socialize na watu wengine, nikataja mtu atembee kidogo ajuane na watu mtaa. Kama ulikuja hapa, watu wengi sana wenye wako hapa wamesoma, na ulikuja hapa unafanya kazi. Acha nikupe an example na security, cause hiyo ndio nafanya. Umekuja hapa kama security, ukimaliza kazi ni kuhome. Home si tizi, kulala, kupika, kulala, kupika, kulala. Unamaliza mwaka ya kwanza, kupika, kulala, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ya? Kama una familia nyumbani, sina mambo na yeye. But kama kama uko hapo, unaambia wasee, hivyo ndivyo the right way to live, ati utaenda Kenya kuishi. He, ni nini life gani hiyo uliacha Kenya? Wengi wetu tulikuja huku, ama watu wengi sana walikuja huku. Because hawapei watu wa Kenya pesa, hawapei maanti, maanko, hawapei pesa. Saa hii hawaongeleshi angi, marafiki waliisha. Tena uniambie kwamba ati mtu atakaa hapa, jamaa amekuja hapa akiwa na 20 years, wakati atakapo home. Ya? Wakati atakapo home, hiyo ndio time yenye ataenda kuoa nyumbani. Hiyo ndio time yenye ataenda kufanya vitu zingine. Hata hapa unaweza toa bibi mzuri kama wewe ni kijana. Na sijasema hawezi toa kitu kingine. Hapa the more unaenda ukisocialize, ukienda ukitembea, ukiinteract na watu. Hapo kama wewe ni accountant, utaweza kutembea utapatana na accountant mwingine mwenye amemanage kupata kazi hapa. Wewe uko security, yeye ni accountant. Akwambia nilitumia hii njia. Utapatana na engineer kama wewe ambaye anafanya kazi hapa. Lakini ikikuwa kazi yako ni kutoka kwa nyumba kulala, ile yenye ile ujuzi yenye iko ndani yako, utaweza kuitoa lini? Utaweza kujua njia ya kuitumia hapa aje? Kuna watu wengine ni manasi, wanafanya kazi tofauti tofauti. Madaktari wanafanya kazi tofauti tofauti. Tembea kidogo, juana na madaktari kule Doha. Ukikaa hapo bro, my sister. Sasa hii ni gani sasa unaleta hapa? So chenye naambia ni hivi, socialize. Ukisocialize, tembeeni. Ukiangukia mtu ni sawa. But pia chenye naambia kwamba uweze kujua kwamba niongee fast ili video ishe haraka. Uweze kujua kwamba pia wewe uko na future home. Jaribu kuinvest back at home. Mwaga mawe, jenga, fanya vitu zingine. Kama ni biashara uko na msee ambaye una trust. Lakini usi trust sana pia, ujipange. Na pia mjue kuweka pesa kwa account haitakuletea kitu benefit sana. But ukiweza kuinvest sana mahali mchanga nini, itakuwa na benefit kubwa sana kwako. So guys, hao watu wenye wanajaribu kunipiga kwa hizo comments, hiyo 20% ya wasee, ni wasee ambao ukiongea na wao wanakasirika haraka. Uangalie hizi characteristic, wanakasirika haraka. Ukifanya kosa kazini ndio wa kwanza kufikishia supervisors mdomo mehe mehe. Ya? Akikuona kama umelala kaficha. Ukimwongelesha kidogo. Yaani characteristics zao ni zingine dal. Hawezi, mnawajua hata sisi nawaambia nini. But ninawaambia kweni social, ongeeni na watu. Hata huku kuna opportunities. The moment unatembea hivyo kidogo ndio utaweza kupatana na Jimmy hapo awaelezee kitu fulani. The moment unatembea hivyo kiasi ndio utaweza kupatana na mzee mwingine hapo akuambie kitu. Eh? Si lazima upatane na dem. Ya? Yeah?
kama uko na bibi nyumbani, tulia, relax. Lakini tembea, socialize, you can get a better deal for your family. Yeah? But kusema ati nitakaa tu hivi sita socialize, I cannot agree with you. Siwezi. So guys, chenye najaribu kuambia au wase ambao wanasema kwamba mlikuja kutafuta pesa si kupati, ni sawa, sijasema upati. Mimi niliongea chenye unataka kupick, ni wewe upick na uende nayo. Ukisikia utapati ni wewe, ukisikia utapati, sina access ya pesa yako ati nitachukua likubaiye kamnyoe ama nitachukua niende nikapea kule on your behalf. No, wewe uko na pesa zako mkononi, fanya nazo venye unataka. Yeah, unaweza tembea, unaweza fanya nini. Wale watu ndio utapata kwamba vitu zenye wanakula bro, cause hawatembei. Mtu hawezi toka hapa ashike basi hapa alipe 10 real I Doha. Ukikuwa na 20 real you can go to any corner of this Doha. Unaweza toka Doha ile corner uende ile ingine na basi, uweze kuenda utembee tao, uweze kuona, kuinteract kwa malls na watu. Pia enda nunua KFC mzuri tamu, jipambe, nunua kitu yenye una feel, yani you must appreciate yourself. Hakuna life yenye umeacha, ati umeacha Kenya utaenda kuchukua. Bro, you never know about tomorrow. Pia, ukiinteract na wasee, Mungu anaweza kukusaidia upatane na chenye umekuwa ukitafuta all this time. Ni wasee wengi sana, ni wasee wengi sana ambao wamekuja huku, wamepata mabibi. Wasee wengi sana wamekuja huku, wakapata link za kuenda US, UK, na nchi zingine. Yani, hizi vitu zenye naongelea ni vitu nimeona na macho yangu. Ni wasee wengi sana wamekuja huku, wakapata njia za kuchange kazi, sahi wanafanya kazi better. Ni wasee wengi sana wamekuja huku, wakatembea, wakaweza kupata njia za kutengeneza ma-concrete, za kujenga nyumba kama hizi, ama hizi unaona zimejenga hizi ukuta, waka home, wakaanza makampuni. So kuniambia tu ukae pale kwa nyumba, wengine wame-socialize, wamepata na wasee, wamejua means za kuleta wasee huku, wanaan, muko na wao pale. Lakini okay, kama huku kwetu kuna wasee wengi sana ambao tumepatana na wao, na watu wanafanya kazi biashara tofauti tofauti, wanatembea huku Doha, wengine wanapeana maloni, yeah, wengine wanafanya biashara zao, wengine wakaona manyumba huku, wengine wanauza sim card kama mimi, wengine ni mafotografa, wengine wanasuka nywele. Kama hauja socialize, kama hauja tembea, utajuaje njia ya kuanzisha hizi vitu? Wacheni udongo movi. Mnapinga mtu hapa for nothing, guys. Wacha usikuwe na mindset ndogo kama kongone. So guys, I wish you a blessed day. Take care. You know what you want in your life, yeah? So siko hapa niweze kukuambia tine unafanya kwa life yako. Lakini mimi kwa hapa niweze kuambia kijana ambaye anaanza maisha, ambaye anajipanga na life, kwamba try to interact with people, live your life, kula vizuri, ishi vizuri, yeah, tembea kidogo, interact na watu. Hiyo nimesema vibaya? Kama utachukulia nimesema vibaya, kale wale, I don't care. But kama utachukulia positive na uone ile picture yenye mimi huona na venye imenisaidia, niwe uko hapo. Kiswali ingine ya mwisho, do I look like a party animal? Nakaa kupati sana. Niweze kusema sijui nini. Otherwise ni hivyo tu guys. Nawapenda sana. Until next time. Na mkiweza kukuja tena kuchokoza Gen Z, niko hapa niweze kuwajibu maswali. Ingia hapo, comment. Then I will serve you with the best meal yenye unataka. Kama vizuri, nitakusa vizuri. But I wish you a blessed day. Yup.